السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلامه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نفرح كوبا ليو كتانا هابا كركامجي وزنزبا كركامسيكو متقوفو masiku ya ukumbusho wa mtume sallallahu alaihi wa sallam katika msikiti huu wa mabati ambao wamependelea waeke mshirikisha katika ukarimu wao wa mihadhara kama hii niendelee kwa kadiri itakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hakika mhadhara walionipa wa kueleza albida ni mhadhara mrefu sana, sababu ni muhadhara umeleta kutofahamiana kwa urefu baina ya Waislamu, na filhali ni kitu ambacho kipesi sana kufahamiana. Na sababu ya kuleta kutofahamiana ni kile kilma cha bid'a kimeeleka vipi. Tofauti nyingi katika Uislamu si tofauti ya mantuki, ni tofauti ya kukubali ile mantuki na kuikataa, na tofauti ya mafuhumu kuifahamu ile iliyotamkwa imefahamika namna gani. Tofauti zote ima imekubaliwa ile iliyotamkwa au imekataliwa au imefahamika vipi. Wepeleleza tofauti nyingi tozona ni hapo, na ndio kukangia mgogoro mkubwa kwa Uislamu katika mengi, sababu kula mtu atakafahamu vile alivyofahamu. Na ni shida sana kufahamu ulivyofahamu wewe kuliko kufahamu namna inayotakikana kufahamu. Na kitu kinosaidia kufahamu kitu kwanza ni kujua istilahi ya kile kitu. Kuna istilahi ya lugha ya Kiarabu, kitu ambacho kama kikuelezwa kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, jarejea lugha ya Kiarabu kimeeleza vipi. Sababu katika lugha yaelekana na watu wote ni kukeka kitu sampuli mpya ambacho kwamba hakikupatikana mfano wake kabla, ala ghairi mithali sabiq. Hii ndio mafumo katika lugha, chochote ambacho kwamba umekiweka bila kukiigiza kingine kinaitwa ni bid'a. Umejenga nyumba sampuli nyingine wewe, mathala umeweka milango kwa juu ya kuingilia, au umefukua chimo chini kisha mlango umelala kwa chini kupandishwa kwa lift, itakuwa ni bid'a, maana yake hakujajenga nyumba sampuli hiyo. Lakini ukajenga mlango kati ya mlango mkubwa mpana, madirisha makubwa mapana, ukaweka milango mingi, ukaweka milango kidogo, huwa ni shikili tu, sio bid'a. Bid'a mpaka ubadilishe ile inavyotakikana, au ufanye kitu kipya kabisa hakijafanyikana kabisa kitu kama kile, pale kinaitwa bid'a. Hii ndio mafumi ya karibu ya lugha kwa ufupi, mafumi ya bid'a ndani al-Qur'an al-Karim. Qur'an ndio mwongozo wetu, imeeleza nini bid'a, imeeleza mahala patatu tutagusia basi katika Qur'an kwa sababu ya kuchunga wakati. Kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe alijisifu akasema badi'u samawati wal ardhi, yeye ndio badia amezieka bila ya mfano mbingu na ardhi. Namna aliumba mbingu, Mwenyezi Mungu hakuwekewa ramani, hakufikirishiwa afanye namna ile, ameziumba mbingu kwa namna atakao, na mpaka leo mbingu hazijaelekana ni nini na zimekoma wapi na meanzia wapi. Zimeelekea kwa kimaana ya kiumumi tu, kullu ma'alaka fahuwa sama, chochote kiko juu yako ni mbingu. Lakini hizo samai hasa ni kitu gani haikajulikani, sababu Mwenyezi Mungu amekiunga kwa sampuli ya bid'a, hakikuwa na mfano. Ameweka nyota sampuli yake, ameweka majua sampuli yake, amezigawanya vitu sampuli zake. Na katika ajabu ya katika badia ya Mwenyezi Mungu kuna na uhodari, baada kwa ni badia ameziwekea mezani, kullu shay'in kwa mizani yake. Zile mbingu zimegawanyika kwa sampuli yake,
kwa namna yake, hata ili mipangilio yake, namna vitu vinavyokwenda katika mbingu ni vingi sana, haviendi upande mmoja. Vile tu viona vo sisi ndio tuviona kutoka mashariki kwenda magharibi, na vingi zatoka magharibi kwenda mashariki, kwa sababu sisi tuenda kinyume, tuziona kitu kinyume. Tunaona jua kutoka mashariki kutoka magharibi, jua halendi mahala, niko pale pale. Utaziona nyota zenda mashariki kutoka magharibi, kumbe ni mduara wa ule ardhi ndio umetusababisha. Lakini kuna zingine zinatoka huku, zingine zinatoka huku, zingine hazionekani, zingine zinatukua nyaka mingi, zingine miaka kidogo, lakini ile mapangilio yake na kuachana kwake na nafasi zake zimewekwa kwa hendasia, haizidi haipungui, kila kitu hazigongani, hazikuruzani, haziziwiani. Usinibadia samawati wal ardhi, na ardhi nayo ina vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo kwamba tutavijua na kuna vitu sio vijua. Katika moja al ardhi ni miti, Mwenyezi Mungu ameweka baadhi ya samawati, hakuweka sampuli moja. Ukiona muembe utajua ni muembe, wala haubadiliki, na uko sampuli ya muembe, hauna sampuli nyingine. Ukiona mnazi uko sampuli ya mnazi, ukiona muhogo uko sampuli ya muhogo. Hauwezi siku nyingine ghafla kama muhogo utaleta maembe, lazimaweko vitu kwa sawa sawa. Hii ndio maana Mwenyezi Mungu akajisifu yeye, badiu samawati wal ardhi. Hii ndio kipande cha kwanza ndani ya Qur'ani. Kipande cha pili ndani ya Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kujisifu na kuonesha kwa kazi yake ni haki, nayo ni haki, alisema qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi sikuwa ni bid'a niliozuliwa katika mitume. Akilia mtume alikuwa hayupo, akapatikana baada ya kuwa hayupo, na bid'a ni kitu kwa hakipo kishakapatikana. Lakini kwa sababu amekuja vile vile katika silsila ya mitume na namna aliyopatikana mitume, lazima akubaliwe yeye zaidi kama alikubaliwa mitume waliotangulia. Lakini ni bid'a hakuwako, baada ya kuwa ni bid'a hakuwako, lakini amefuata vile vile kwa mwendo wa mitume, na ameweka mambo kadha wa kadha mengi zaidi mitume hakuyaweka, imekuwa ni bid'a. Mengi swala zake sio za mitume wengine, somu zake sio za mitume wengine, hija sio ya mitume wengine. Hata kama mitume amehiji, hawakuhiji kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ameswali, hawakuswali. Mbona hayakuitwa haya bid'a yote? Kwa sababu haya yamefuata maongozi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Imejulikana bid'a ikifuata maongozi haiitwi bid'a. Ni sharti bid'a ikhalifu, kama tawakueleza akwali ulama. Aya ya tatu ilitueleza bid'a ndani ya Qur'ani, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'uha haqqa ri'ayatiha. Rahbaniya, upadri, urahibu, ibtada'uha, waliuzua tu. Nabii Isa hakuweka upande wa marahibu, hakuweka upande wa mapadri, lakini wao waliuzua. Ma katabnaha alayhim, hatukuandikia, maana yake hamuna katika vitabu kwa nyinyi fanyeni hivi mujenge vipi. Lakini walizua kwa nia gani? Illa ibtigha'a ridwanillah, walipozua walikitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakubalia uzuzi wao kwa sababu watafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Lakini aliwakemea kwa mabadiliko yao, akaambia famara au haqqa ri'ayatiha, hawakuchunga haki ya kuchunga. Makosa yao ni kwa hawakuchunga ule urahibu, si makosa yao ya kuwa wameuzua. Ndivyo walivyosema ulama wa tafsiri, makosa ni kwa hawakuchunga, si makosa kwa wameuzua. Kwa sababu tumeelewa bid'a ni kukiweka kitu kikiwa kimefuatana na kilikuweko au kitaleta maslaha. Kile pale kaja hadithi wa madibtada, kile pale kaja hadithi wa madibtada bid'atan dhalalatan. Tizama lugha ya mtume sema bid'atan dhalalatan, maana hili dhalala ni atfu bayan, sio mudhafu ilehi. Bid'atan, bid'a upotevu, si bid'a ya upotevu, bid'a upotevu.
kisha akaweka sharti kama ilivyokuja katika kitabu kidogo, sina haja kutaja vitabu vikubwa, Tarhib wa Targhib lilhafidh al-Mundhiri, akana la yardaha Allahu wa rasuluhu. Umeona khatari yake hiyo, la yardaha Allahu wa rasuluhu. Kula kaidi kiweko, manake uifuate ile kaidi. Kama kitu hakina kaidi huwa kimebanwa zaidi, kitu mutlaki kimebanwa zaidi au kimepanuliwa zaidi, kitu mukayadi huwa kina nafasi. Ikele bida dhalalatan, kwanza ni upotevu, bida upotevu. Kisha la yardaha Allahu wa rasulu, Mungu na mtume hairidhi. Bila shaka umeelewa, kuna bida unaweza kuziweka na zikashika sharia na zikakurubiana na pale kwa Mungu na mtume karidhia. Ndio pale kambia ama nibtada bida atan sayiatan, ile bida ikambia ni sayiatan, bid'atan dhalalatan. Utaona sifa mbili zimewekwa hapa. Tumejua kuzua sio matatizo, matatizo ni dhalala na sayya. Sasa na dhalala na sayya itakuwa vipi? Ni kuongeza kama dini, kama ukwambia wale wengine bid'a ni kuongeza katika dini, la, kuongeza katika dini hayo ni bid'a. Kuweka kitu kikahalifu mpango wa dini, ndivyo walioelewa ulamai wote. Wa kwanza alioelewa namna hiyo kabla ya kuingilia masahaba ni Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu, katika manakibi yake alioandika al-Imamu al-Baihaqi kwa isnadi ya sahihi ya kwa Imam Shafi'i alisema, al-bid'atu qisman, bid'a sabul min mahmudu wa madhmum, iko ya kushukuriwa na yenye kutukanwa. Imam Shafi'i mwenyewe asema, akatueleza yenye kuhumidiwa ni vipi na yenye kutukanwa ni vipi. Na hii ndio mafumi alioelewa Imam Shafi. Mahmudi ni ambaye kwamba itaambatana na kitabu na sunna na kiasu sahihi. Madhumumi ni ambaye kwamba itakhalifu hivi tulivyovitaja. Hii ndio mafumi alioelewa Imam Shafi. Tuendeta kwa haraka sababu tupate kueleza vifungu vingi kwa haraka, mtu akitaka baada yake aweze kupitia akajua amenena vipi ya Imam Shafi na mwingineo. Bid'a kama hii ndio walioeleza ulama wengi sana, mmoja wao ni Ibn Taymiyyah katika fatawa zake Majmu' al-Fatawa na katika Fatawa al-Kubra akanena, wal bid'atu ma ulima mukhalafatuha lil kitabi was sunna, bid'a iliyojulikana kuwa imehalifu kitabu na sunna, si imeongezwa juu ya kitabu na sunna, imehalifu. Ma ulima mukhalafatuha ka bid'atu al-Khawarij wal Murji'ah wal Murji'ati wal Rafidha, kama tu Khawarij na wale Murji'ah na Rawafidhi, wale watu waleka madhhabi ambao kwa madhhabi yale yenda kinyume na namna yaliyokuwa. Hivyo ndivyo alieleza Ibn Taymiyyah, na akaeleza mahala pengi namna hivyo. Ibn Abdus Salam sultan ulama Izzuddin Ibn Salam, kwa namna alohaki al-Imamu Nawawi amesema, al-bid'atu tanqasimu ila khamsati aqsam, bid'a gawanyika vigawanyo vitano. Akaeleza kuna bid'a ya wajibu, kuna bid'a ya sunna, kuna bid'a ya makruhu, kuna bid'a ya haramu, kuna, akaeleza kisha akasema hivi vigawanyo ni ile dharura ya kile kitu ambacho kwamba kitaongeza lile. Wa kullu ma yutawassalu bihi ila wajibi fa huwa wajib, wa kullu ma yutawassalu bihi ila sunnatin fa hiya sunna, jambo lolote pale kwamba huwezi kufikia wajibu mpaka liweko jambo kama kile kwa wakati kama ule, linaweza kuwa ni wajibu. Ibn Abdus Salam akazieleza bila kwa uzuri sana al-Imam Nawawi naye kazisha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi tahdhib al-asma wa sifa wa lughati, kwa njia nzuri الحافظ بن حجر الاسقلاني قال لك هذه السارة مقدمة فتح الباري أكسما بدا في غانيو في تاتو كنا بدا أمبو كوما إنا كوباليوا na kuna bid'a inayokataliwa na kuna bid'a wa maala wala haikubaliwi haikataliwi. Ikubaliwao ni iliyoafikiana na kitabu na sunna, ikataliwao ni iliyokhalifu kitabu na sunna, wa maala wala ni ambaye haikukhalifu wala haikuafikiana. Kisha kaheshiri mambo kama haya. Hizi ndio baadhi ya taarifati za ulamai kwa ufupi kuieleza bid'a. Sasa tuchangue masahaba walielewa nini bid'a.
Masahaba walielewa bid'a ni kufanya jambo, jambo kama lile litashawishi lile lilokuwako. Sio kuongeza katika jambo wala kupunguza, litashawishi. Maana kushawishi ni kulifanya lile jambo litakuwa na picha nyingine, ama kufanya jambo kutilia nguvu lile lilokuwako. Masahaba hawakuliita bid'a, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua mlango wazi kwa masahaba wale wakubwa al-khulafa ar-rashidina, akatwambia alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di, kamateni sunna yangu na sunna ya khulafa, sunna yake na sunna ya khulafa. Kumekuwa kuna sunna mbili, ya Mtume na ma al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di. Khulafa ar-rashidina ni nani? Wa kwanza ni wale tuwajuao, wale wa al-khilafatu ba'di 30 sana, wale ndio wa kwanza wajulikanao kwa khulafa ar-rashidina. Lakini si wale yatarajio aweza kutokea na mwingine akawa na msimamo kama wale, anaweza kuitwa al-khalifatu ar-rashid. Na wamepatikana kama watano sita mpaka saba katika tarehe ya Kiislamu mahala mbalimbali, walikuwa na mwendo kama ule, watu wakiapa majina kama yale. Mmoja ni Saidina Omar bin Abdul Aziz, alijaribu kupewa jina kama lile na maimamu wakubwa kina Sufyan Thauri na mfano wao, wakamwambia Saidina Omar bin Abdul Aziz al-khalifatu ar-rashid al-khamis wa tano, kwa sababu yeye aliurakibisha Uislamu. Sana Omar bin Abdul Aziz alifanya mengi katika Uislamu, alibadilisha mipango, aliweka fikra ya kukusanya hadithi, na kama tutataka kueleza mangine aliyofanya Sana Omar bin Abdul Aziz. Al-khulafa ar-rashiduna waliweka mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaweka. Tusiende kueleza mengi kwa muda wa miaka 30. Tutaeleza machache kwa muda wa siku tatu tu za kufa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tangu kufa mpaka kuzikwa, masahaba walifuata vile vile au walikuwa wana na mipango yao ya kuona ni sawa kwa Mtume yawe mambo kama yale? Ukiuliza tarihi itakuwa masahaba waliona mambo mengi. Kwanza ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Masahaba walifikiria kama Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema mbele ya masahaba wote, inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayita fala ya ummanna ahadun inda, huyu mtume wenu ni imamu wenu akiwa hai na akiwa amekufa, asiende mtu akaandae imamu atawasilisha watu wote mbele ya mtume hayyan wala mayita. Ikawa lazima kuingie vikundi vikundi kumswalia. Sidhani kwa mtume alisema niswalie kwa vikundi vikundi, wala kuna kushiria kwa mimi nikifa sitaki kuswalia na watu wote. Wakaanza kuingia. Basi baada ya vikundi haikutosha, Sayyidina Umar bin Khattab wakaenda waingie kwa daraja zao. Mtume pia hakusema waingie kwa daraja zao. Wakaanza kuingia Bani Hashim, wakaanza kuingia Muhajiruna, wakaanza kuingia Ansari, wakaanza kuingia wale masahaba kabla al-Fathi, wakaanza kuingia masahaba baada al-Fathi. Hebu niambia, Mtume alisema lini nikifa niswalie hivyo? Yeye mwenye hata kushiria. Wakaingia wanawake baada yake wakamswalia. Yeye mwenye kufukua lahmi. Mtume pale pale kaja hadithi wa manibtada baada yake. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwekwa siku mbili baada ya kufa au siku tatu kwa tofauti ya riwaya. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia maiti ya kifa zikwe haraka. Yeye mwenyewe akawekwa siku mbili siku tatu, kwa sababu ilionekana ni katika ile mpangilio wa Mtume aweke siku mbili siku tatu. Akawekwa siku mbili siku tatu. Kisha baada yake kafikiria Mtume afukuliwe nini, lahdi au shik, afukuliwe ule mwana wa ndani wa kuambata au ufuko wa chini. Maana maiti kule huzikwa sampuli mbili, huzikwa kaambatishwa ikaambata kabisa kisha kazibwa, au fukuliwa shiki, kupasuliwa katikati ya kaburi kisha katiwa ndani akafunikwa ubao. Mtume azikwe vipi? Hiyo siku mbili tatu tu ya mambo kukagombana, akaambia sasa tuacheni, atakayekutokea katika wafukuaji itakuwa ndio nzuri zaidi.
wakaomba dua atokee la kumfurahisha mtume. Mwenye mtume hakusema, hawangaliomba dua ya Rabbi mlete mwenye kumfurahisha mtume. Kwa mwenye mtume sema mimi ziko hivi, kuna haja gani ya dua mbele ya mtume? Akatokea mwenye kufukua lahmi, mtume akatokea mwenye kufukua lahmi, mtume akatiwa kwenye lahmi yule wa ubavuni, akafukuliwa ubavuni akazikwa. Ika inafaa yote mawili, ukimzika mtu kwa ubavuni inafaa, unaweza kumzika mtu kwa chini ukamfinika, hata kwetu tutaweza kuendelea yote mawili. Utaona baada hapo hajazikwa mtume. Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar akasikia kuna ansari Muhajir Khazraj na Aws wamekusanyikana katika Saqifa Bani Saida, wafikiria khilafa itakwenda wapi. Walikuja watu kwa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wakamwambia Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kasema mimi nitashughulika kumjahizi mtume, siwezi kumwacha mtume nyumbani amefinikwa musajja, mimi nikaenda kushughulika na khilafa. Sayyidina Abubakar akasema twendeni, isije khilafa ikaenda vibaya Waislamu wakadhurika wote kwa sababu ya kudharau. Sababu wakati mwingine jambo hudhuria kisha upinge kuliko kusema sitokwenda. Na matatizo makubwa yanayopatikana na Waislamu huwa kuna jambo la hatari kubwa sana, wale wanaotarajiwa wakasema sisi hatutokwenda. Jambo lile likichefuka pengine miaka mia lisitenge tena, ambao wangalikwenda wewe ukakubaliwa au ukapinga. Siku zote jambo likiweko nenda, pinga, ukubaliwa ukataliwa. Sasa likiharibika, fulani alikuwa alikataa, likikubaliwa fulani alitaka, lakini ukisema sitokwenda, kisha jambo likiharibika utombe watu wameharibu, uloharibu ni wewe usokwenda. Sayyidina Abubakar akaona wende haraka, akampata na Sayyidina Umar na Abi Ubaida. Sayyidina Umar akataka kuzungumza yeye, Sayyidina Abubakar akamkataza, akanena yeye. Mazungumzo Sayyidina Abubakar ikafikiana, wale watu walikuwa pale Muhajiruna na Ansari wambaii Sayyidina Abubakar. Si maana Sayyidina Abubakar alikuwa anataka khilafa, ni maana alikuwa lazima akamate wakatulie, mambo yasiharibike yakachefuka, na yeye akakubaliwa kwa sababu alikubaliwa kuswalisha. Jamaa akaona fadhali na khilafa tumwachie yeye, haya mambo yaendelee. Wala si maana Sayyidina Abubakar alimpinga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alikuwa nyumbani, wala haikuja masaa, ilikuwa wakati kama ule lazima Sayyidina Abubakar ashike. Leo kape mgojeni mpaka Sayyidina Ali, pengine kulitokea fikra na munafikuna wakaharibu. Sayyidina Ali akasikitika kwa haya mambo yamekuwa, yeye ashughulika na mtume, akaachwa peke yake, wakafanya mpango yao mpaka wakamaliza. Hakukasirika kwa Sayyidina Abubakar ameshika khilafa kama nafikiria wengine. Sababu Sayyidina Ali kama angalikasirika Sayyidina Abubakar kushika khilafa, angalifanya jeshi kwenda kumpiga Sayyidina Abubakar na angalikuwa na nguvu. Na ile sema kwa Sayyidina Ali watu walibadilikia, ile ni fikra ya wenye tarihi. Wenye tarihi wana na maropoko yao ambao kwamba wanauzidisha katika tarihi. Sayyidina Ali, Sayyidina Ali na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali aliliwa na wengi katika jamaa zake na katika Bani Umayya na katika nani. Kwa nini kukubali Bani Temi leo kutawala? Sayyidina Ali akaambia kuna fitna tunaiogopa, tukifanya mimi kweli najua ni ya haki kama Sayyidina Abubakar, lakini nikisimama mimi kwa ajili ya khilafa leo kutachefuka, itakuwa ni mbaya zaidi. Akaridhia Sayyidina Ali Sayyidina Abubakar aendeshe khilafa. Na baada ya muda Sayyidina Ali pamoja kwa Sayyidina Fatima alikuwa na hasira zake kwa baadhi ya masala, Sayyidina Ali akaikubali khilafa Sayyidina Abubakar na akambai kwa khiari yake, sikukulazimisha. Pamoja na kuitakidi yeye ni haki kwa na khilafa, lakini ni haki Sayyidina Abubakar akamate. Sasa ile kukutana na masahaba wa Saqifa Bani Said wakajadiliana kabla ya kumzika mtume, ni mtume mwenyewe alisema msinizikeni mpaka mchague khilafa, au wamejuzulia wao masahaba? Iulize tarehe. Iko siku moja mtume alisema nikifa msinizikeni mpaka mfikirie khilafa itakwenda vipi. Hakufanya hivyo. Tutaona hii ni mambo kumeangaliwa masaliha ama, na kumeangaliwa vipi itakuwa. Akazikwa mtume sallallahu alaihi wasallam, azikwe wapi? Tatizo tena lingine. Azikwe Maka, azikwe Baqi, azikwe kwa ammi yake Hamza. Sayyidina Ali akasema la, azikwe hapa hapa alipokufa. Na Sayyidina Abubakar alipokubaliana mtume azikwe pale pale alipokufa.
kuondosha kitandwa kufungulia kabri azike pale pale. Akazikwa pale pale, ikawa bahati nzuri ni nyumba ya Bibi Aisha, akazikwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa yeye amezikwa pale alipokuwako kwa sababu ni nyumba ya Bibi Aisha na ndipo alikuwako, na nyumba ile ikaringizwa na msikiti. Na waliojenga msikiti ni Sena Umar na Sena Uthmani, hawakufikiria kwa ile kaburi itakuwa katikati ya msikiti na watu wataelekea kaburi kuswali. Ili kutokuwa na matatizo, mtu hafai kuswali kuelekea kaburi. Na hii ni swala ya wababaisha wajinga kuliko wenye elimu. Haimkiniki Muislamu yoyote kuswali mahala popote mpaka Al-Kaaba kusiwe na kaburi kati. Ni mahala gani? Popote utakapokuswali, tangu pale uswalipo mpaka kwenye Al-Kaaba kwa katikati hakuna kaburi. Iliyokatazwa ni kuikusudia kaburi ukaitia katika ibada. Alladhina takhadhu kubura anbiyaihim masajid, zile kaburi wakafanya ni masajid. Masajid hii si jamii ya masjidi, ni jamii ya masjadi. Kuna tofauti jamii ya masjidi na masjadi. Manake hatuwezi kusujudu sisi mpaka tuleke kaburi. Sio manake kaburi iko mbele ya msikiti. Ulamayo wameafikiana kitu chochote kikiweko thuluthi rai kinaziwia na mbele yake. Hata mtu akapita mbele hapa msikiti kuna ukuta, sio ukuta huu, hata ukawa ni thuluthi rai, thuluthi mbili thuluthi rai, waweza kupita mbele yake bado kaeka mswala tu huo, maneno kama kitu kando. Je, kaburi iko nje ya msikiti na ukuta, ilikuwaje umeelekea kaburi? Pale yategemea nia yako. Mimi na swali, swala yangu haisihi ila nyuma ya kaburi, pale ndio itakadhu kubura ambiyahi masajida. Na hadithi hii ina maelezo marefu, lakini nataka kuwafahamisha hii hadithi sivyo inaelewa ni watu kwa Mayahudi na Manasara walichukua kaburi za manabii wakaswalia. Hakuna Nabii Musa, hakuna Myahudi hata mmoja aende kusali kwa Nabii Musa. Nabii Isa yuko mbinguni, aliswaliwa vipi kaburi yake? Ni watu wengine wakiona kaburi ya mtume yoyote wanakwenda kuiswalia ile kaburi ili wapate baraka ya kaburi. Kama alivyosema Imam al-Baydawi, akaeleza al-Hafidh al-Hajar katika Fathul Bari, ya kuwa kujengewa msikiti kwenye kaburi ikiwa ni kwa ajili ya ukumbusho na kumheshimu tena mtu aidhuru, ikiwa ni kwa ajili ya ibada na kunini, pale ndio inadhuru kuifanya ile kaburi ni ibada, sababu mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya msikiti na hakuna alitoa fikra atolewe kwenye msikiti, ila nyuma tume ya 40 tuko kutoka mmoja fidhuli akasema mtume atolewe msikitini apelekwe Baqi. Lakini ikawa ni fikra ambayo kwamba haikuiva, sababu Waislamu karni 15 hawakuwa na fikra hiyo. Leo aje mtu mmoja abadilishe fikra wa Waislamu wote madhhabi yote karni 15? Popote utakapokuswali, tangu pale uswalipo mpaka kwenye Al-Kaaba kwa katikati hakuna kaburi. Iliyokatazwa ni kuikusudia kaburi ukaitia katika ibada. Alladhina takhadhu kubura anbiyaihim masajid, zile kaburi wakafanya ni masajid. Masajid hii si jamii ya masjidi, ni jamii ya masjadi. Kuna tofauti jamii ya masjidi na masjadi. Manake hatuwezi kusujudu sisi mpaka tuleke kaburi. Sio manake kaburi iko mbele ya msikiti. Ulamayo wameafikiana kitu chochote kikiweko thuluthi rai kinaziwia na mbele yake. Hata mtu akapita mbele hapa msikiti kuna ukuta, sio ukuta huu, hata ukawa ni thuluthi rai, thuluthi mbili thuluthi rai, waweza kupita mbele yake bado kaeka mswala tu huo, maneno kama kitu kando. Je, kaburi iko nje ya msikiti na ukuta, ilikuwaje umeelekea kaburi? Pale yategemea nia yako. Mimi na swali, swala yangu haisihi ila nyuma ya kaburi, pale ndio itakadhu kubura anbiyaihim masajida. Na hadithi hii ina maelezo marefu, lakini nataka kuwafahamisha hii hadithi sivyo inaelewa ni watu kwa Mayahudi na Manasara walichukua kaburi za manabii wakaswalia. Hakuna Nabii Musa, hakuna Myahudi hata mmoja aende kusali kwa Nabii Musa. Nabii Isa yuko mbinguni, aliswaliwa vipi kaburi yake?
ni watu wengine wakiona kaburi ya mtume yoyote wanakwenda kuiswalia ile kaburi ili wapate baraka ya kaburi, kama alivyosema Imam al-Baydawi akaeleza al-Hafidh al-Hajar katika Fathul Bari ya kuwa kujengewa msikiti kwenye kaburi ikiwa ni kwa ajili ya ukumbusho na kumheshimu tena mtu aidhuru, ikiwa ni kwa ajili ya ibada na kunini pale ndio inadhuru kuifanya ile kaburi ni ibada, sababu mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya msikiti na hakuna alitoa fikra atolewe kwenye msikiti, ila nyuma tume ya 40 tu kutoka mmoja fidhuli akasema mtume atolewe msikitini apelekwe Baqi, lakini ikawa ni fikra ambayo kwamba haikuiva, sababu Waislamu karni 15 hawakuwa na fikra hiyo. Leo aje mtu mmoja abadilishe fikra ya Waislamu wote madhhabi yote karni 15? Hapo pia umeelewa ya kwa kaburi ya mtume iko ndani ya msikiti na watu wanasali mpaka nyuma ya kaburi, hasa ukisali pale mahala Sufa unaelekea kaburi hasa na wanasali, lakini hakuna kusudi yao kuiswalia kaburi. Na lao uko mbali ukakusudia kuiswalia kaburi utakuwa umefanya makosa waiswalia kaburi, lakini waswali kwa ajili ya kutabaruku tu, hapa aliswali fulani, hapa ni karibu yake, hapa naswali hivyo. Likifanya Imam Shafi alikenda kabrini kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua baada ya sala, alikenda kabrini hasa kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua, na akiambia kuswalisha alfajiri alikuwa haleti kunuti, akisema kunuti kwangu ni sunna kubwa sana na nimekubali kwa njia zote, lakini Abi Hanifa kana la yaradhaka, haoni masala ya kunuti. Leo nikileta kunuti itakuwa kama nashindana naye, kwa sababu hiyo nimeacha kunuti kwa kumheshimu Abi Hanifa, na hii kuheshimiana ni kitu ambacho kwamba kiko katika dini. Aliacha kunuti kwa sababu ya kumheshimu Abi Hanifa. Kwa nini huleti? Akapenda kitaka nilete na yeye yuko hai anieleze kwa yafaa nikubali mimi, nimweleze mimi kwa yafaa akubali yeye, anieleze kwa haifai. Na ndio namna ilikuwa, wale maimamu wakielezwa sawasawa walikikubali pale pale. Maneno leo Abi Hanifa yuko na Imam Shafi yuko wakapambana, lazima mmoja angalifuata mmoja, lakini alipokuwa ni ijtihadi, wal ijtihadu la yunqadhu bil ijtihadi, ijtihadi haiondolewi kwa ijtihadi. Imekuwa Shafi alifuata, amefuata ijtihadi yake na mategemeo yake, na Abi Hanifa amefuata ijtihadi yake na mategemeo yake, na wale wafuasi waweza kufuata ijtihadi yao na mategemeo yao, simane kwa ni vita. Washeu bisha yuzkar hapa mfano alieleza Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Ruhi na wengineo, kwa Imam Ahmad alipita mahala akamwona dharir, mtu kipofu asoma juu ya kabri, ameshika Qur'ani asoma mbele ya kabri. Imam Ahmad kwa sababu yeye ni muongozi na huyu mtu ameketi asoma, akamwambia kum ya dharir, ondoka nyanyuka, fa inal qira'ata 'inda al-quburi bid'a, kusoma kwenye makaburi ni bid'a. Ule kipofu aliposikia sauti ukali akaondoka. Ule aliofuatana na Imam Ahmad akamwambia Imam Ahmad, mbona umemuondosha? Akamwambia asome kwenye makaburi. Akamwambia wewe Mubashir al-Halabi unamkubali? Akamwambia namkubali. Je, nani? Akamwambia ni thika. Abdurrahman bin Lajlaji unamkubali? Akamwambia namkubali. Vipi ni thika? Yake ni wewe mkubali? Akamkubali. Ni thika. Hawa wamepokea hadithi kupokea Abdullah bin Umar kwa isnadi kama hii ya kuwa tusomeni kwenye kabri, kuna Allah tusomeni kwenye kabri. Imam Ahmad kama sikujua hadithi kama hiyo ilikuwa imeghibu na mimi. Ya dharir, rudi usome, rudi usome. Akamrejeza akasoma. Madhumuni ni kwa wale masahaba na maimamu walikuwa watafuta haki kadiri ya bidii yao, wala usiweze kusema ya kwa Shafi amekosea, Imam Ahmad amekosea. Dalili zake alionazo hakuliona lile kosa, kwa sababu unalo dalili za kumtosha. Alikuwa na dalili za kutosha wote maimamu wetu, kama alivyotunga kitabu Ibn Taymiyyah Raful Malami ani al-a'immatil a'lam, kuondosha lawama kwa maimamu watukufu. Hatungii upande huo, lakini ni mfano tumepiga ya kwa watu wakubwa walikuwa na bid'a. Masahaba walikuwa na Qur'ani ikusanywe. Qur'ani iko katika lihafi, katika makaratasi, katika magombo tu. Iko Qur'ani yote kamili, lakini haikusanyika kwa uzuri.
wakajadiliana masahaba kina Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Umar na kina Zaid bin Thabit, kula mmoja akasema awanafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutafanya jambo mtume mwenyewe hakufanya. Sikiza lugha hiyo, tutafanya jambo mtume mwenyewe. Jabu za wote walifikiana huwa khairun, hili ni jambo la khairi. Umeshakuelewa liko jambo la khairi, hata kama mtume hakufanya tunaweza kufanya. Masahaba pale pale wakafikiana ukusanywe mswahafu kwa namna ambayo kwamba ulikusanywa, na zikatafutwa aya mpaka patikana aya mwisho ile la kaja kum rasulun kwa Sayyidina Khuzaimah bin Thabit, na aya hii ilikuwako. Wale masahaba wenye aya kama hii walikuwa hawapo pale, si maana aya hii walikijua Khuzaimah, lakini ilipothibitishwa ilithibitishwa kwa ajili ya Khuzaimah tu, kwa sababu shahadatu Khuzaimah shahadatu rajulaini, ikaandikwa mswahafu ukahifadhika. Male makaratasi akapewa Sayyidina Hafsa ya dhibiti. Alipokuja Sayyidina Uthmani akasikia watu wamekhalifiana namna ya kuisoma ile Qurani, wanaisoma kwa lugha mbalimbali na sio ile elegeano, akasema iandike tena. Akafanya jamu ya Sayyidina Uthmani akaukusanya mswahafu kwa namna hii ambayo kwamba tunao, kwa qiraa hizi ambazo kwamba tunazo, kwa sababu ya qiraa ni sababu ya tofauti ya maandishi kama alivyoelewa Msuuti, ziko sababu karibia 10 watu wakhalifiana katika qiraa. Sina Uthmani kakusanya mswahafu kama ukamkula al-mushafu al-imam, na ndio utumikao na ndio mishafu yote duniani yategemea mswahafu wa Sina Uthmani bin Affan. Hata ukauona ule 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 kwako iko kama mine mitano ndani ya ulimwengu, ukaenda kuiona utaona vile vile. Wala Sayyidina Ali hakuwa na mswahafu wake, wala Sayyidatuna Fatima hakuwa na mswahafu. Ilikuwa lugha, mushafu ni kitabu chenye elimu ya kueleza Qur'ani. Tusikia mushafu Fatima, siko Sayyidina Ali kwa mswahafu wake mwingine atutakuja baada yake au Sayyidatuna Fatima. Hii ni fikra, Sayyidina Ali alikuwa na mswahafu ni huu akitumia, na yeye alikubali na alikiosomesha watu qiraa saba. Kuna zingine alisomesha Sayyidina Ali, nenda kasome ile kutubu qiraa, amesoma kwa nani? Akasoma kwa Ali. Akasoma kwa nani? Akasoma kwa Ali. Akasoma kwa Abdullah. Atasomesha vipi Sayyidina Ali mswahafu asiokubali? Wala Sayyidina Ali hakuwa na fikra ya kushindana na ndugu zake, alikuwa na fikra kuwaunga ndugu zake na kwa lugha sasa kuwakosoa, na alikiwaambia wazi kama jambo halitaki yake ni kukubali, kana mkubali ni thika. Hawa wamepokea hadithi kupokea Abdullah bin Umar kwa isnadi kama hii ya kuwa tusomeni kwenye kabri, kul wallahu tusomeni kwenye kabri. Imam Ahmad kama sikujua hadithi kama hiyo ilikuwa imejibu na mimi. Ya dharir, rudi usome, rudi usome. Akamrejeza akasoma. Madhumuni ni kwa wale masahaba na maimamu walikuwa watafuta haki kadiri ya bidii yao. Wala usiweze kusema ya kwa Shafi amekosea, Imam Ahmad amekosea. Dalili zake alionazo hakuliona lile kosa, kwa sababu unalo dalili za kumtosha. Alikuwa na dalili za kutosha. Watu maimamu wetu kama alivyotunga kitabu Ibn Taymiyyah Raful Malami ani al-a'immati al-a'lam, kuondosha lawama kwa maimamu watukufu. Hatungii upande huo, lakini ni mfano tumepiga ya kwa watu wakubwa walikuwa na bid'a. Masahaba walikuwa na Qur'ani ikusanywe. Qur'ani iko katika lihafi, katika makaratasi, katika magombo tu. Iko Qur'ani yote kamili, lakini haikusanyika kwa uzuri. Wakajadiliana masahaba kina Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Umar na kina Zaid bin Thabit, kula mmoja akasema awanafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutafanya jambo mtume mwenyewe hakufanya. Sikiza lugha hiyo, tutafanya jambo mtume mwenyewe. Jabu za wote walifikiana huwa khairun, hili ni jambo la khairi. Umeshakuelewa liko jambo la khairi, hata kama mtume hakufanya tunaweza kufanya. Masahaba pale pale wakafikiana ukusanywe mswahafu kwa namna ambayo kwamba ulikusanywa, na zikatafutwa aya mpaka patikana aya mwisho ile la kaja kum rasulun kwa Sayyidina Khuzaimah bin Thabit, na aya hii ilikuwako. Wale masahaba wenye aya kama hii walikuwa hawapo pale, si maana aya hii walikijua Khuzaimah, lakini ilipothibitishwa ilithibitishwa kwa ajili ya Khuzaimah tu, kwa sababu shahadatu Khuzaimah
shahadatu rajulaini, ikaandikwa msahafu ukahifadhika male makaratasi, akapewa Sayyidatuna Hafsa ya dhibiti. Alipokuja Sayyidina Uthmani akasikia watu wamekhalifiana namna ya kuisoma ile Qurani, wanaisoma kwa lugha mbalimbali na sio ile elekeano, akasema iandike tena, akafanya jamu ya Sayyidina Uthmani, akakusanya msahafu kwa namna hii ambayo kwamba tunao, kwa qiraa hizi ambazo kwamba tunazo, kwa sababu ya qiraa ni sababu ya tofauti ya maandishi, kama alivyoeleza Msuuti, ziko sababu karibu ya 10 watu khalifiana katika qiraa. Sayyidina Uthmani kakusanya msahafu kama ukamkula al-mushafu al-imam, na ndio utumikao na ndio misahafu yote duniani yategemea msahafu wa Sayyidina Uthmani bin Affan. Hata ukauona ule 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 kwako iko kama mine mitano ndani ya ulimwengu, ukaenda kuiona utaona vile vile. Wala Sayyidina Ali hakuwa na msahafu wake, wala Sayyidatuna Fatima hakuwa na msahafu. Ilikuwa lugha, mushafu ni kitabu chenye elimu ya kueleza Qur'ani. Tusikia mushafu Fatima, siko Sayyidina Ali kwa msahafu wake mwingine atutakuja baada yake au Sayyidatuna Fatima. Hii ni fikra, Sayyidina Ali alikuwa na msahafu ni huu akitumia, na yeye alikubali, na alikiosomesha watu qiraa saba, kuna zingine aliosomesha Sayyidina Ali, na ndakasoma ile kutubu al-qiraa, amesoma kwa nani? Akasoma kwa Ali, akasoma kwa nani? Akasoma kwa Ali, akasoma kwa Abdullah. Atasomesha vipi Sayyidina Ali msahafu asiokubali? Wala Sayyidina Ali hakuwa na fikra ya kushindana na ndugu zake, alikuwa na fikra kuwaunga ndugu zake na kwa lugha sasa kuwakosoa, na alikiwaambia wazi kama jambo halitaki. Ika Qur'ani imewekwa. Sayyidina Umar akapita Ramadhani, kaona watu wanaswali tarawehe vikundi vikundi, fujo msikitini. Akasema leo nikawakusanya wakaswali tarawehi sampuli moja, itakuwa si uzuri. Akakusanya ndio ikawekwa salatu tarawihi Ramadhani, kwa mpango huu uliowekwa, ikawa ni mpango wa Sayyidina Uthmani, Sayyidina Umar bin Khattabi, ikawekwa tarawehi. Kuweka si huja, huja ni kwa masahaba wapo, hakuna hata mmoja alionung'unika kwa nini kuwekwa mpango huu, bali waliombewa dua na Sayyidina Ali alipopita kuona tarawehe, akana nawara Allahu dhariha Umar kama nawara masajidana fi Ramadhan, Mungu aitie nuru kabla Sayyidina Umar kama aliotia nuru misikiti yetu katika Ramadhan. Ikawekwa tarawehe. Na hapa nitakundua kidogo, tarawehe sio kiamu leli. Ile hadithi ya Aisha ilikuwa mu ndani ya sahihaini, yuko mtume alikuwa hazidishi sio kwa raka nane, si Ramadhani, si mwezi mwingine, ni kiamu leli, kwa sababu imetua si mwezi mwingine. Ramadhani haina haja kutua si mwezi mwingine, ingelitua Ramadhani tu, ile kutua si mwezi mwingine ni kiamu leli. Mtume alikuwa hazidishi katika kiamu leli, si Ramadhani, si mwezi mwingine, raka nane, lakini zina sharti tatu. Sharti ya kwanza ni kiswali nyumbani tu, msikitini ni swali siku tatu tu. Na wewe kama utakufuata suna hiyo, swali nyumbani tu, uende siku tatu tu katika umri wako, sio kula Ramadhani. Au panua kula Ramadhani, uende siku tatu msikitini, ama kusoma na khitma ukasoma na siku raka nane pale, hiyo hiyo umefikiria ni uzuri, lakini sio mpango wa mtume wala sio wa Sayyidina Uthmani. Tarawehe kitu mbali na kiamu leli ni kitu mbali, na unaweza kukusanya ukaswali tarawehe kama kaida ya Sayyidina Umar bin Khattab iliyokubaliwa na masahaba wakubwa kubwa, ni kina Sayyidina Ali na kina Sayyidina Uthmani na kina Abdullah bin Mas'udi na kina Abi Dharr, na hao wote ni wakali. Abi Dharr hana mchezo, Abdullah bin Mas'udi hana mchezo, Ubay bin Ka'b hana mchezo, wakakubali swali tarawehe. Hutaki swali kiamu leli, hutaki swali raka mbili mankama fi Ramadhana, ama kelele kwa haifai mpaka toka wakahama misikiti. Ile ni kuonesha sisi Waislamu hatutoelewana kwa madogo ndio tukaonewa kwa makubwa. Kwa madogo hatuelewani, tukaonewa kwa makubwa. Wala usimzile mtu, araita alladhi yanha abdan idha sala, mtu ameingia ameswali utamkataza wewe? Meswali raka mbili na swali kama alivyosema Ibn Taymiyyah, tarawehe Sayyidina Umar ni 20, na ilikuja hadithi raka nane, na mwenye kuswali 30 na mwenye kuswali zaidi anaweza. Wala mtu hangiliwi katika ibada ambayo kwamba ipo kwa kuwa ameongeza baada ya kumalizika ile ambayo kwamba ipo, kwa sababu utakuswali 20, utakuswali 36, utakuswali 8, utakuswali 12. Almuhimu ujue zile za mtume ni zipi na ile mwenye zile uliongeza mwenyewe ni zipi. Hadi masala tuwependa kueleza, tarawehe ikabakia mpaka leo, na mpaka leo Alharamani Sharifani wanaswali raka 20 mpaka mwaka huu.
sijui kama makani atabadilisha, lakini ukifungua na swali raka 20 atake kuwekisha baada yake unaika kiamu leli baada ya sulele 20 mapema na kiamu leli. Ukitaka utasali 10 utakusali nane utasali na wengine baada ya 8 watoka, wengine baada ya 20. Hasi masala ya kugombana mpaka watu kwa msikiti hawapitani tena. Hiyo ndio mpango wa masahaba na mengi waliofanya masahaba, dua kadha kadha walizengeza, fikira kadha kadha waliongeza. Sayyidina Ali alipopambana na jeshi, Abdullah bin Abbas akaeka dua katika sala, katika khutba, akiomba Mwenyezi Mungu ampe Sayyidina Ali ushindi, Mwenyezi Mungu akiomba dua mpaka ndani ya sala. Masahaba likiombea na dua kama katika mustalah wa Muhammad, mpaka ndani ya sala akiombea watu kwa majina, Mwenyezi Mungu mnusuru fulani, Mwenyezi Mungu nufu. Sasa ile mambo ambayo kwamba hayakuzidisha hayakupunguza, kitu ambacho kwamba hakifai ni lile lilowekwa ukalibadilisha likawa lingine. Alfajiri imekuwa rakaa mbili, ukasema alfajiri wakati wake ni mpana zaidi kuliko magharibi. Kwa nini magharibi kwa rakaa tatu, alfajiri kwa rakaa mbili? Afadhali magharibi tufanye rakaa sita, alfajiri tufanye rakaa sita. Ile ni bid'a. Mtu mwenyewe ajua sababu ya kuweka rakaa mbili. Tumewekwa juma rakaa mbili, ukasema juma rakaa mbili kidogo, watu wengi bwana. Dhuhuri ya kimya kima rakaa nne, juma watu wengi swali rakaa mbili, tutaswali nane. Ile tambia ni bid'a. Mtu mwenyewe ajua rakaa mbili, ajua raka tatu, ajua raka nne, lazima tufuate vile vile. Tuweza kuzirefusha kwa kuridhiana, tuweza kuzifunguza kwa kuridhiana, na ni sunna tufuate ule mpango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasi mambo kupigana kelele. Kuna mambo mengine watu hutukuana, kama Muhammad Abdul Wahhab, fikra zake mbili alizungumza leo, angalikuwa watu zitumia kwa hakuna vita. Fikra kwanza alisema, mimi madhhabi yangu sipiji bismillah katika sala, sileti kunuti, lakini nikienda mahala watu wapija bismillahi na waleta kunuti, na mimi napija na leta kunuti, sababu nisitie mfarakano baina ya Waislamu. Hii maneno Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake cha fiqh amezungumza, na katika kitabu chake cha barua yake aliyoandikia barua, kile kitabu katika Muhammad Abdul Wahhab cha Abdul Ghafur Attar kilichopishwa na Khalid bin Abdul Aziz, kimeandika fa ma'lumukum anna man amila bi madhhabihi mahali wilayatihi la yunkaru alayhi. Mtu akatumia madhhabi yake pale pale mahala kwao, msikiti huo ujulikana madhhabi yake na tarika yake na mwendo wake, akatumia wenyewe ndani msikiti wao, la yunkaru alayhi, hayapingwi tu wale. Wewe hupendi, nenda kule kwenye madhhabi yako katika mtaa wao, lakini huku waache watu waendeshe ili Waislamu wapate kwa wamoja. Leo utakwenda msikiti wa watu, wana madhhabi yao, wana mipangilio yao, kwa sababu wewe hukukubali ima kwa dalili au pasi na dalili, wawe lazima wabadilishe mpango kwa sababu ya kukuridhia wewe. Si maana si dikteta wewe? Kwa nini usiwasamehe katika wale walikubali? Kisha kwa nini wale wengine wakisema ulamaa ukawakubali, hawa wengine wakisema ulamaa ukawakataa? Kama alizungumza mwanachuoni mmoja wa Najdi, akaambia katika ajabu, utamwona mtu akisema neno Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim halita hakuna nakdi, lakini akizungumza An-Nawawi, akazungumza Ibn Abd Salam, akazungumza Ghazali, hambi hawa mpaka watizame maneno yao. Kwani wale si wanazuoni na wale si wanazuoni? Kwani wale si kupata na hawa si kupata? Wale si kukosa na wale si kukosa? Kwa nini huwe na insafi ukaangalia lililokosa ukalirakibisha na lilo sawa ukaliacha hata likae limesemwa na nani? Bida, watu wamepawaika sana kuieleza bida, lakini Ibn Taymiyyah akatuambia wa ma sanahu salafu fa huwa sunnatun aidha, jambo wa ma ra'ahu salafu fa huwa sunnatun aidha, katika majmuu al-fatawa, jambo kama salafu ameliona linaitwa ni sunna. Na Ibn Qayyim al-Jawziyya akaeleza kuna mambo kadha kadha yafanyika na salafu ameyakubali, mambo kama yale yaendelea, na ndio wakawa hutegemea ulamai. Hapa tumeelewa mafumo ya bid'a bila kueleza mifano ya bid'a. Kuna mambo mengine si bid'a kabisa, lakini watu wameatia bid'a kwa sababu hawayataki. Tapa mfano mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza ni masala ya talqin ya maiti, tukombe ni bid'a. Talqin ya maiti iko imethubutu, na Ibn Qayyim katambia alayhi amalu shami ahlu shami sabika, watu wa Shama inaendelea, na akatambia na hakuacha Waislamu fisail asari wa amsari waendelea, kasoma katika kitabu Ruh
Sasa tofauti yake ni ile hadithi ya talqini, ni sahihi ni dhaifu. Wameitumia wanazuoni, hakuitumia Ibn Taymiyyah akasema kuna wengine wametumia, kuna wengine wameikataa. Aliyokataa amekataa kwa dalili zake, aliyotumia ametumia kwa dalili zake. Sasa masala mafupi, watu wamesoma talqini, usiwaondoshe sababu hawakufanya jambo lililokhalifu ulamae, wamefanya jambo wameliona kwa wao lafaa. Wewe usisome tu basi, ukitaka ondoka, ukitaka nyamaza kimya. Iko lazima waondoshe kwa sababu yako wewe. Itakuwa sasa wewe walazimisha watu wafuate wewe badala ya kufuata madhhabi. Na kuna ugonjwa mwingine uliopatikana katika asri yetu, watu hulazimisha wafuate wao kuliko kufuata hadithi na sunna. Kama kwambia kusikia kitabu na sunna ni mimi, nifanyalo mimi lolote ni kitabu na sunna, ambao silifanyi mimi lolote ni kinyume na kitabu na sunna. Hakuna tena kutizama Shafi wala Nawawi wala Ibn Hajari wala nini, ambao kwamba wamesoma na wameweka mambo mbalimbali na wamezungumza kwa insaf, kisha wao wameamua msimamo wao. Na wewe amua msimamo wako, ama ikiwa ni msimamo wako peke yako, tukutahadharisha elimu ya kuwa na msimamo ni mpaka uwapite wale wenye misimamo. Elimu yako ni juu zaidi kuliko wale wenye msimamo. Ama elimu ya kwenda kusomea miaka mitano na sita kisha unene yakuluna hadha indana ghairu jaizi, wanasema hili kwetu sisi halifai, kwetu sisi halifai. Faman antum, nyinyi kina nani, hata yakuna lakum indu, mpaka mwena hiyo indu. Indi ni ule mwenye ilmu. Kwetu sisi manake nina vifaa vya kutosha, mahadithi ya kutosha, kiasi za kutosha ili. Sasa nasema indana ghairu, lakini wewe ambaye ibara waisoma makosa, huna kitabu chochote cha hadithi ulihifadhi kwa moyo, hata sunani ya Bidaudi hata 42 hujui kwa moyo, useme indana ni nani? Hata wena indana jama indana atakuwa ina laki moja hadithi, indana ujue ila li hadithi, indana ujue isnadi, indana ujue mustalah hadithi, ujue riwaya na diraya, hapo ndo usema indana. Lakini wewe wasema indana ni nani wewe? Faman antumu hata yakuna lakum indu, wewe ni kina nani nyi hata mwena indu? Masikitiko ni wewe mwenye kuambiwa mambo yamefanywa na wengi, kisha akaja mtu kwamba haya mambo hayafai, ukumwambia lakini Imam Shafi amekubali. Asema kwani Shafi nani? Shafi ni mtu tuweza kukosa na kupata, kwa sababu Shafi mwenyewe amesema idha saha alhadithu huwa madhhabi, kisi hadithi ni madhhabi yangu. Swala Shafi ni nani aweza kukosa? Ni kalimatu haqqin urida bihi abatil, ni kilima cha kweli imebadilika batil. Shafi aliposema alinyamaziwa na watu au walimfuata? Waliomfuata walikuwa ni wajinga, ni ulamai. Imam Shafi alifuatwa na ulamai wa pande zote, pande zote, majalati zote za ilmu, wenye lugha juu kabisa alifuata Imam Shafi, wenye fiqh ya juu kabisa walifuata Imam Shafi, wenye hadithi wa juu kabisa kabisa walifuata Imam Shafi. Leo wote wakamnyamalia Imam Shafi, ni maana wewe umewapita wote hao kwa elimu au hao wako mbele yako katika elimu? Imam Shafi si peke yake akisema neno al-Imam Shafi, na mimi nazungumza Imam Shafi kwa sababu wengi hapa ni watu wa Imam Shafi. Simana simzungumzi Abi Hanifa na mweka chini, la Imam Shafi, Abi Hanifa, Malik wote kwa. Lakini Imam Shafi akisema neno, baada yake alifuatwa na wakubwa hao, kina al-Muzani, kina al-Buwaiti, kina Zafarani, kina Imam Ahmad. Imam Ahmad alikimwombea dua Imam Shafi, akasema sijamuona mtu kama Imam Shafi, na leo si Imam Shafi sunna ingelipotea. Imam Ahmad katika hadithi walikuwa ni madhhabi yao hasa, kina Imamu Nasai, kina Khatibu al-Baghdadi, kina Ibn Habbani, kina Abu Hatimi, kina al-Bayhaqi, kina al-Hakimi, kina naweza kutaja watu 10,000 maimamu wa hadithi. Hadithi zao ndio tutegemeazo, walikifuata nani? Imam Shafi. Mwisho ni Ibn Hajar al-Asqalani, ambaye kwamba baada yake yeye hakupatikana kama yeye, na kabla yake yeye si adabu kusema amewashinda kabla, lakini tuweza kusema pia, lakini si adabu. Yeye pia alikuwa madhhabi yake nani? Ni Shafi. Wala hakuna aliyokataa madhhabi, hata wao wakataao wamefuata. Ibn Taymiyyah mwenyewe mpaka leo andikiwe Ibn Taymiyyah Al-Hanbali, maana yake ni kwamba la itibai,
kweli kuna itibai na taklidi, kama leo sema Imamul Haramaini, ma qallatu Shafi'i wa inma tabatu, msimkalidi Imam Shafi'i, lakini nimefuata itibai ni kwa dalili, taklidi ni bila dalili, na zote mbili zinafaa. Mwanachuoni atakaye itibai apata dalili, kama alivyokuwa nao kina Baihaqi, kama alivyokuwa nao kina Imam Nawawi, kama alivyokuwa nao Ibn Hajar Asqalani, kwa Shafi'i lengo la nini? Itibai. Sisi wajinga ni taklidi, madam sema Ibn Hajar amesema Nawawi, tuwakubali hawa wanaelewa, ile inaitwa nini? Taklidi. Lakini alim katika jambo hafai taklidi, na mjinga atakuwa na itibai vipi? Atarejea wapi? Kwa sababu masahaba wenyewe walikuwa kuna wengine ni itibai na wengine ni taklidi. Walikani kumuliza Saidina Umar, tukiambia jambo akifanya, wakimuliza walikuwa hataki dalili, Saidina Ali jambo hili lafaa, lafaa atafanya, Saidina Umar jambo hili lafaa, atafanya. Walikuwa hawana, hawataki dalili, lakini wale wakubwa masahaba likimjadili, lakini mtume alifanya vipi? Kwa sababu kuna watu wa taklidi na tibae. Taklidi na ama ndio isofa, na hani masala ya fungamana na bida, kwa sababu miongoni mwa bida kubwa ni kuvunjia heshima ulamai wetu, wakawa hawafai, wale wasofa wakubaliwe kwa wao wafaa. Tuwatupe kina Imamu Nawawi, kina Imamu Rafi'i, Kawi, kina Suyuti, tuwatie shimoni wote, hawajui kabisa. Maskini huyu amekwenda kusoma nyaka mitano, amekuja akitoa khutba mpaka aandike karatasini, leo awe ndio mwongozi tumfuate. Hii ndio mafumu ya bid'a kwa ufupi. Mambo yaliyozuliwa ni mengi, tukimaliza, kwa sababu siwezi kuendelea sana kwa sababu tuna shughuli leo. Utaambia kuna maulidi. Maulidi yatiwa katika kisimu cha bid'a. Na sababu kuzungumza maulidi, sababu tuko mwezi wa maulidi. Maulidi yaingia katika kisimu ya bid'a au hayaingii? Swala ni hiyo. Maulidi kwa majumui yake tuweza kuita katika bid'a, kama tutakuita bid'a nahu na balagha na mustalah alhadithi na usul alfiqh. Namna ile zisomeshwazo, masahaba hawakusomesha, walikuwa wazijua tu bila ya kusoma, bila ya kusomesha. Zilipokuwa zitakupotea ndio zikawekwa majina, mustalahi, usuli, balagha, tauhidi, sijui nini, lugha, asrali lugha, ishtiqaqi. Lakini masahaba walikizitumia bila ya kujua, na walikipata. Je, mtu ajua dawa bila ya kutumia, na atumia dawa na akawaponesha watu bila ya kujua, utampenda upe? Ule atumiao sawa sawa, nika sawa sawa bila kujua, ule ni hodari zaidi kuliko ule ajua, na dawa hatumii hata moja, na yeye aumia kwa magonjwa. Ndio masahaba na walivyokuwa. Aliulizwa Sheikh Muhammad Najib al-Muti'i, mwanachuoni mkubwa mukamili al-majmu', alikamilisha majmu' ya Imam Nawawi. Akaulizwa, je, maulidi kama ni khairi, mbona masahaba hawakufanya? Jawabu alijibisha, asahabatu ya qaum kanu ala maulidin daim. Masahaba walikuwa na maulidi siku zote, wakimchota mtumi vitendo vake, sera zake. Hayo mazazi yake mtumi nilipozawa akawa na nuru, na mamangu aliona hivi nikalelewa, alieleza nani? Ilikuwaje mtumi kueleza mambo ambayo kwamba kisha atakuwa hayafai? Mimi nilizaliwa kadhaa, mimi mamangu alikuwa hivi, ndoto mamangu. Yale mambo ya maulidi yote alioeleza ni mtume mwenyewe, na wale masahaba walioona mazazi mtume mwenyewe akaeleza, na hakuwakataza wale kina Shafai na kimusielezeni mambo kama haya, sababu yatazua bid'a siku za mbele. Yakaelezwa na watu wakaeleza mbele yake mtume, kwa sababu maulidi asahaba kanu ala maulidi daima. Akaulizwa, mbona hakusoma maulidi kama hii? Akaambia masahaba walibakia kukusanya, kupokea. Masahaba walipokea, afanya leo mtume likiwa ni swala, likiwa ni maulidi, likiwa wakapokea. Tabiina wakaanza kukusanya, wakakusanya zote zilikuwa na masahaba. Tabiina wakaanza kugawanya. Hii ni muhini sira, hii ni maghazi, hii ni tauhidi, hii ni balagha, hii ni fiqh, hii ni hadithi. Hiyo hadithi pia ukitaka itakuwa ni bid'a. Masahaba walikuwa hawasemi hadathana fulani wala hadathana fulani. Mbona vitabu vyetu vya hadithi vimejaa Bukhari, hadathana fulani ni nyingi kuliko hadithi. Hadathana fulani, hadathana fulani, wabihi wa atina haya tahwili. Alizipata hapi Bukhari zile?
lakini kwa sababu ni elimu ya hadithi akaiweka upande wake, elimu ya sira akaiweka upande wake, elimu ya tauhidi akaiweka upande wake, hazikuitwa bid'a sababu zimenufaishwa. Na maulidi haitwi bid'a sababu yale yale mazazi yote yamepokewa. Kama kuna hadithi haikupokewa, hadithi ile tuiondoshe. Ile hadithi tuiondoshe. Utasema ziko hadithi nyingine kama hadithi ya Jabir. Hadithi ya Jabir imethubutu ya kuwa iliondolewa katika Musannaf Abdul Razzaq na imepatikana kwa silsila yake ambao kitabu kimekisha kuchapishwa, hadithi kama 20 zilitolewa. Na si ajabu kutolea hadithi ya Abdul Razzaq 20 kitabu ambacho kwamba hakitumiki. Sahihi Bukhari nyingine zimetolewa hadithi karibia 8. Musnad Muhammad mpaka leo mimi nimepata hadithi 26 hamuna katika Musnad Muhammad, zimo katika vitabu vingine kwa isnadi ile sahihi. Kuondolewa hadithi zamani watu walikuwa hakuna hapa, mtu alikipunguza kiongeza, lakini ile hadithi ya Jabiri imekuja na imethubutu na kimetolewa kitabu hasa kuonesha kwa ile hadithi iko kwa isnadi yake. Sasa tuseme ni dhaifu, hadithi dhaifu hutumika katika fadhail al-a'mali, ikiwa ni sahihi ndio hutumika zaidi. Sasa wewe kufanya kazi utuambie hadithi ile isofaa kwa dalili ambayo kwamba wewe wafaa kutueleza zile dalili. Usiseme kukula kinywa kama babaka kama kasuku tu, haifai haifai, yafaa haifai. Tutolee hapo katika Bihaki ameeleza hivi, katika Abu Nuaimi ameeleza hivi, Al-Khatib al-Baghdadi ameeleza hivi, utueleze mpaka tuelewe ilmia. Hadithi moja si kitu kuondolewa, lakini hatuondoshi hadithi iliyowekwa na maimamu karibu ya 40. Ile hadithi ya Jabiri maimamu aliyotaja karibu ya 40, na sidhani maimamu hao watafikiana asfaku ya kueleza hadithi soko wako mpaka uje wewe uambie kwa hakuna. Sio hadithi hakuna, ile Jabiri ni haimo. Kuna hakuna na haimo katika Musannaf, haimo, lakini hadithi sio hakuna. Uelewe tofauti ya haimo na hakuna. Basi kisha baadaye na mpango wa maulidi wote ulioendelea, mahafidhi hawa kubwa kubwa wametunga vitabu vya maulidi. Hapa naweza kutajia majina ya mahafidhi wengi waliotunga kitabu cha maulidi hasa: Ibn al-Jazari, Ibn al-Jawzi, Ibn al-Daibai, As-Sakhawi, As-Suyuti, Ibn Kathiri, Mulla Ali al-Qari. Hao ni mahafidhi wakubwa wanahifadhi hadithi 100,000, wakakusudia hasa kutunga kitabu cha maulidi, kitu ambacho kwamba hakifai, ni bid'a. Wakatunga kitabu kile tu, daraja yao itakuwa ni vipi? Mtu aliyokusudia hasa kufanya bid'a, najua ni bid'a, mtu yule huwa ni vipi katika dini? Wakatunga vitabu vya maulidi viko vingi sana. Ni maana kuwa imethubutu huko kitu yataka kitungiwe haswa na kibakie, kwa sababu ni kitu. Sasa kama wewe hujaelewa maulidi, hatukwambii usome maulidi, tukwambia uwasamehe wasoma wa maulidi. Uwasamehe wasomao maulidi mpaka itakapokufunuka ya kwa hiki kitu kinaweza kusoma na yafanywa kwenye maulidi yote. Kama hujaelewa, wasamehe. Usiwatusi, usiwadharau. Wenyewe walikhalifiana maimamu hata katika swala bismillah, wengine ni wajibu, wengine ni kwa jahri, wengine kwa israri, wengine isipigwe kabisa bismillah, lakini walikiswali pamoja, walikuwa hawana utesi, apiga bismillah, walikiswali pamoja, asopiga walikiswali pamoja, walikisameheana. Na filhali ajua mimi ni msamehe huyu, tutakuwa ni uzuri. Haya ndio maneno kwa ufupi niloweza kueleza katika bid'a, na maneno haya ni marefu sana. Leo nitaka kuupanua huu muhadhara na kupiga mfano, tutaendelea kwa masaa mengi. Nitakoma hapa, nimeambia nitoe kama dakika 10 robo saa ya mtu kama una swala lililotaalikiana na maudhui tujibishe inshallah saa 2:30 saa sawa, tuweze kuswaliisha tukawahi shughuli tuliyojia, pamoja na kuwashukuru ala husn istima'ikum. Na hii maksudi yetu, wama uridu ila lislaha mastatatu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.